Kundi la vijana waliojumuishwa kwenye mpango wa huduma kwa vijana kaunti ya Kisii wanairai serikali kuwakumbuka kwenye awamu mpya ya kazi mtaani, wakisema kuwa wameathirika pakubwa tangu ujio wa COVID-19. Kundi hilo la vijana linasema kuwa tangu mpango huo kuisha hawajafanikiwa kupata ajira, huku kazi nyingi za vibarua zikisitishwa masharti ya COVID-19 yalipoanza kutekelezwa. Kundi hilo linajumuisha vijana kutoka maeneo bunge 9 ya Kisii. In 2017, I can remember very well, we started NYS Mutani. We call it NYS Mutani, where Kisi County, across the county, around 9 constituencies were given this project. So, but this project, we were promised it will take 6 months. But for your information, this program took only 2 months and 1 week. The youths, if we don't create our own employment, no serikali will cater for us, ndio kweli? Yes. So wengi tumeweka madegree kwa nyuma. Yes. And we are there hustling. So if the government will put more emphasis on NYS, give the money, so that we get the money, we start our own business, we will be helped, ndio kweli? Yes. Sasa tunashindwa kama vijana, saizi bado wako serikalini, na wana hizo nguvu za kufanya hiyo kazi ambao wanatu promise wakati huo ukifika. Sasa mbona wasifanye saizi, tunauliza kama yes. Sasa vijana? Yes. Yes. Nambari ya pili, kuna hii mambo ya kwa 6,000. Kwa kila waajiriwa vijana, na hao bado wako na nguvu ya kufanya hiyo kazi hata kama hawajaingia serikalini. Mbona wasianze saizi kama mfano, ndio sisi vijana tujue kwamba wana ahadi za ukweli?